club okia Gucha Stars niko kiagenderia machiwa maya magayo ikora VEPIGRO FC chiko olivera senoti asekemo kibimina no via FKF admission in Tangani ebiyo benyara kwa biko kwasoli walero goikabono niko Gucha Stars ebuwa techi point kianda asebimina no bine ebiyo wago soire unago tomanyo moliki ito kefa nengo vosire uyikira nasege tie kiogia sameta wawasi. Aseke mukibi minano bi division intanga ni nse yobutene wenkoyo FKF ibenyar koba bikosore guri tukuria rero nige klabu kia Gucha Stars kururiro bari aguse kenyar koba ange konyorobo bwi bwichi guri bira senote aseke minano ekiki osore guri geti gya samete bunge ya bubasi county ya kise abuwa sabanyar koba haba koso na VEPIGRO kuruwa na Ivashe county ya Nakuru klabu kika kia Gucha Stars wanyorobo bwi ya seminano bitatu bikubwa tania asimina no bine bibago soir bano bata chi point 10 ibere ni gomo buyo bwenya ko boko ko no mako che samyo koth o yote bire ngare ngito chikonyo robo buyi asikibana kerbosyo ekibara ko sore ikende gocha abasa tayi babo igoko bakira mbiye mono aba ko sore baye ushinda leo imekuwa nzuri kwangu tunashukuru at least tumeshinda though ilikuwa na kulikuwa na panicking kidogo ukiangalia unaona vijana walikuwa na hamaki walikuwa na haraka sana kufanya mambo zao kwa sababu walijua wakishinda leo uende ikawa wataongoza kwa hiyo table so ilileta tension kiasi but nashukuru wamecheza vizuri wamefunga mabao wamepata point 3 hiyo ndio muhimu asensemo ye klabu kia VEPIGRO ekyo kenya rekoba ge kusirimina no bibere abose bayenete wokova basukotekera na sigeti ya segmentege tangani egiya kabere bagasiri barenka ekero egiya gatota sigeti kya bugiya kabanya tukoba bakuroma kare nabono banyere ko bagusiri kimeno kabugiya kane nikobono abo bato kwegera nge kimeno ke gocha kibara gasore ya sigeti gyanka mbachiko kore biya mna gutumanya Anthony Lutukwe oyura mo coach we club ekyo nti walikuja first half walikuja na strategy ya kupiga behind the defense of which ilikuwa inawaka kwao vizuri but towards the second half ile niliambia my players ni watulie wacheze ball. Wasijiweke pressure, watulie wacheze ball. Na ukiangalia ukweli wa mambo, after kutulia wamekuwa kicheza. Second half tumedominate. Nafikiria mmekuwa hapo hivyo mmeona tumedominate. Ile kitu yenye metumaliza tu ni hiyo last minute goal ambao ni kidogo tu kusinzia tu kidogo kwa one of the defenders na ikawa tukawa punished. Chikori cha Gucha Stars ni kuchanyo nsukuna mwa kusuremani ya sige pindi getangani. Ekero dene ni nyaboga anyonsi jubo wii a sige pindi ya kabere. Aba kusuri abai gani kwa barura kusemeru ucha sabati utiriri babo. Abu wa sabati abiri nga eke na kibako kwenye kukora. Anene kwenye kingo nyorabare obo wii. Game ya lai mekua sawa. Tumekua tukitila infiti. Tumekua tumechipanga. Mefurahi ya dao nimefunga bao. Nataka kukipu hivyo hivyo. Pia ni mazoezi tu ni training tunakuanga daily. Ndiyo mambo yetu inakuwa sawa. Next match pia ni win. Momentum yetu sahi ni win tu. Wananijua kama Sala. Nimeenjoy game ya leo, timu wakilikuwa sawa. Na nimefili poa kufunga, ni first goal kwa mchezo wangu wa kwanza. No we wanyara ko boko kero wanna mona nabati utrebe club ke gakia Gucha Stars abuma ga yebina no bine wanyara ko baba konyora obo buiwe mina no bitato na igobono e ikende go chere go bara chiko sore na zu Kericho ase county area ya Kericho kuriba tereta ya TV kurasege tiga gya samita kurebunge ya Bubasi county ya Kisii eritrana nkefa nengo busire.